Majina naitwa Jesse Robert Leo, ni mtoto wa tatu kwa familia yetu. Mzaliwa Morogoro, Kionda, nimekulia Forest Hills. Elimu yangu nilisoma shule ya msingi Bungo Primary School, nikasoma sekondari Sumaye Sekondari, then nikaenda kusoma diploma CBE kwa Business Education Dar es Salaam, then nimeenda tena kusoma diploma ya Community Development Chuo Kikuu cha Huria Dar es Salaam. Majina naitwa Maureen Fratton Moria, ni mtoto wa pili katika familia ya Mr. and Mrs. Fratton Moria. Nimekulia Dar es Salaam na nimezaliwa Dar es Salaam, Tanzania. Nimesoma shule ya msingi Kristo Mfalme iliyoko Tabata. Then secondary nikasoma shule ya Takatifu Maria Goretti iliyoko Moshi. Na nikamalizia na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo nimesoma degree ya Food Science and Technology. Maureen, kwa mara ya kwanza kabisa nikutana naye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza tulikutana na Jesse kupitia a mutual friend, yani mtu ambaye tunamjua sisi wote wawili. So ni alinitafuta kwenye simu na ndipo alipokuja kwa mara ya kwanza chuo, kipindi hicho nipo mwaka wa 4, alipokuja kunisalimia na ndio siku ya kwanza nilimuona. Nikamkaribisha tuende pale dina, sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi. Hapo rafiki yetu kaanzia. Nilivyomuona alikuwa amependeza sana. Ni kwa mtu ambaye haongei sana, niliona ni mkaka mpole, ni mtulivu. Na mimi kusema kweli nilivutiwa naye. Nilivutia sana, nilivyoona miguu yake na the way alivyo. Nikamwona mdada mrembo mzuri, basi nikashindwa kujizuia. Akaniambia mimi ni fulani, nimepewa namba yako na fulani, naonaje tukakutana. And it was very immediate. Tukakutana hiyo hiyo siku. Nikamwambia tu labda, si unajua mtu ambaye hujamzoea kwa muda, hujai kumuona, hujamzoea. Nikampiga piga chenga hapo mbili tatu, nikamwambia sasa hivi nipo busy, si unajua mwaka wa 4 naandaa hivi na hivi mambo ya shule, kwa hiyo tutawasiliana hapo baadaye. Kitu ambacho kinanivutia kutoka kwa Maureen ni ucheshi wake, uchangamfu wake, na ni mtu ambaye ananisukuma, anapenda maendeleo yangu. Mcheshi, mchangamfu, na anajali familia yake, anajali mimi ifike mbali, anatamani siku moja aone niko sehemu fulani. Ambacho kimenivutia kwa Jesse ni upendo wake wa hali ya juu, wa kuweza kumfikiria mtu kabla yake, na utulivu wake katika kufanya vitu vyake na mambo yake, na ushiriki wake katika kukueleza jambo lolote ambalo linakuwa linamtatiza katika maisha yake. Mimi na Maureen tunafanana, ni watu ambao tunapenda maendeleo, tunapenda kukaa pamoja, kushauriana vitu tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa naona ni movies, yani tunapenda sana movies. Naweza tukatoka sehemu tukaenda tukaangalia movie hata ya muda mrefu, kwa hata masaa mawili matatu. Hicho ni kitu ambacho naona tunaendana sana. Lakini pia tunapenda kuongea, kushauriana kuhusu moja mbili tatu, kuhusu maisha na mengineyo ambayo tumekuwa tukiyapanga huko kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Mambo ambayo napenda Jesse asiyaache
cha kwanza ni usafi. He is very very clean. Yani wewe mwenyewe unajifunza kupitia yeye namna ya kuweka vitu vyako kwa mpangilio, namna ya kuwa na usafi yani wa hali ya juu. Iko ni namba moja. Amenifundisha vitu vingi sana kuhusu kuwa organized na kuweka vitu kwa hali ya usafi. Wewe unatamani Maureen asiviache ni jinsi yeye alivyo. Kitu kingine ni upendo wake usieni wa kumfikiria mtu kabla yake. Hicho kitu naomba kwa kweli asikiache ili tuendelee kuishi kwa upendo na amani na furaha. Vyakula ninavyopenda kutumia, napenda ugali Chinese, pilipili nyingi na nyama. Napenda kutumia mimi ni kuku. Kuku aina yoyote wa kupika, wa kuchoma. Kuku wa yani aina yoyote. Me I just love chicken very much. Jina nalopenda kumita Jesse ni baby. Baby. Shazo ya baby, baby, baby. Maybe this, maybe that. Kwa ni jina ambayo tumelizoea sana. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wazazi wangu kwa kunilea na kunifunza mpaka nimefikia hatua hii ya leo. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa wazazi wa Maureen kwa kuweza kumlea Maureen kwa jinsi alivyo mpaka leo hii tunafikia hatua hii. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa malezi yao na maombezi yao ya kuweza kunilea na kunisomesha na hata kunifikisha hapa nilipo siku ya leo. Nawashukuru sana na nawapenda sana. Pia napenda kuishukuru familia ya Jesse leo kwa upendo wao na ukarimu wao walioweza kunionyesha tukia siku ya kwanza nilipokuja kwa ajili ya kujitambulisha mpaka hatua hii tulipofikia. Nawashukuru sana baba na mama na tunawapenda sana. Ningependa kuwashukuru watu wote ambao wameweza kufanikisha jambo hili, ndugu, majirani, kwa kutushika mkono na kusimama nasi bega kwa bega mpaka siku ya leo ambao tumelifanikisha jambo hili. Ningependa kusema asante. Mungu awabariki sana. Ningependa pia kuwashukuru wageni waliko wote ambao wameweza kufika na kujitoa kwa moyo ili kuweza kufanikisha jambo hili. Najua haikuwa jepesi. Ningependa kuwashukuru sana na sana. Mungu awabariki. Tuzidi kuendeleza mshikamano huu na kusaidiana. Pia ningependa kuwashukuru CPA Studio kwa kuweza kufanya kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tunza kumbukumbu ya leo ya shughuli ya leo. Asanteni sana. Tuko pamoja.